sio gumu, watatusaidia tengeneze kiwanda hapa, tuanze kutengeneza mpira, leather products, tengeneze volleyball, football, nini, mshipi hii tunavaa na kila kitu, na mambo yatabadilika. Dunia haibadilishwagi na mtu yoyote, inabadilishwa na sisi wenyewe. Hata wale viongozi wanazunguka usiku siku wakifanya mikutano ati ya kususia maendeleo yasiendelee ya kujenga viwanda, hata wakisikia Mwadime anafanya 2027 hata kuwa na mpinzani, waachane na hiyo maneno. Kitu kama hii kitokezea, fanya kubwa zaidi ya hiyo, umshinde, ndio mambo yataenda mzuri. Maana tunataka tuwe na viwanda tofauti tofauti. Hii madini ni ya nini tuko nayo hapa? Watu watakuprovide chakula kwa meza, hatashindwa. Kufundisha watoto ni matatizo. Kwa nini sasa tena watu wanapiga vita? Sasa hao ni viongozi wenu, muangalie mmoja mmoja nani alihusika, na nitamuelezea wote. Nitamuelezea wote na mkishajua msioache. Basi 2027 wakija hapa hata natafuta kura, waambie ni aregee mahali ametoka. Wewe Mwadime peke yake ndo mnampa. Si ndio? So mi yangu yalikuwa si mengi. Wajua guest of honor alikuwa ni PS wetu, na mi bahati mbaya nikaja kuchelewa na amenipa hii nafasi. Singependelea kuongea sana, lakini PS tunakushukuru sana na interest yako yote, na tunaomba ukienda tena uregeweni wetu. Ukikaa baada ya wiki mbili unaregea, unaelezea tuendelee na mambo kama haya, ndio itashika. Wajua watu wetu, usipoelezea mara kwa mara wanapenda kusahau haraka sana, na tutaki wa sahau. So sitashukuru hata hiyo website. Tafadhali, challenge kubwa Taita na Taveta. Nakwambia ni vijana wetu hawana makazi. Namwambia ni hiyo website PS amesema. Tafadhali zingatieni. Hata nafikiria wale bwana PS, nitatafuta ofisa mmoja kwa upande wetu wa county. Yule ambaye anaandika anatumana, utumane kama kwa ofisa mmoja wetu wa county ana compile. Alafu baada ya mwezi mmoja, wakati tunaenda kwa mikutano, tunasema hawa ndo ameapply. Hawa ndo ameapply. Maanake wengine wanasema ataapply, lakini manyama atatulia kabisa, wengine hata wafanye application. Na tunataka mfanye hizi application, angalau wajua tukiwa na watoto wengi nje kule, watajua mambo mengi. Watajisaidia kikazi, vile vile kutembea ni kupanuka akili. Wakija hapa, wanaweza kusaidia na mawazo fulani, na tukabadilisha hili jimbo letu. Vile nimemwelezeni mbeleni, hakuna atakaye badilisha hili jimbo, ni sisi wenyewe. Na kulibadilisha ni kufanya kazi na kufanya yale ambayo natakana. Na kuunga viongozi wenu mkono, na hao viongozi pia wawe kitu kimoja. Sio ati mmoja anafikiria hili, mwingine. Kuna kiwanda kikubwa ambacho kitaanzishwa cha Devki. Kitaweza kuajiri karibu vijana 6,000 6,000 young people. Maybe we will mop up all the ones that are unemployed in this county. Sasa mkisema kwamba hakuna viwanda, na tayari ametafuta mweka an investor amekuja kuweka kiwanda hicho, then you are wrong. The statistics prove otherwise, and I'm sure we can also have an EPZ in Taita. It is possible, so long as we are strategic enough and we get land. It should be possible for us to have an EPZ. One EPZ can employ over 4,000 young people. One EPZ. And I'm Mtwapa, kuna viwanda karibu tatu vya EPZ that have employed nearly 12,000 young people. So the same is possible here.